hawana makosa. Sasa nikuulize kwa ukweli bro wangu, ndio ufungwe, unalaumu hawa? Unajilaumu mwenyewe. Unajilaumu mwenyewe. Yeah. Sasa makosa imekuwa nini? Makosa ni hii chuma hii ndio nilipata na. Sasa hii chuma umetoa wapi? Nimekula kanisani. Umetoa kanisani. Hivyo nasema mimi nitakalipa nifanye. Sasa na ukaamua kukuja naye huku nje. Si akanishika akanitia soja akanifunga mkono. Haina neno. Sasa soja kweli ni mbaya ama wewe ndio mbaya? Sema tu ukweli. Unajua kitu ni kusaidiana. Mimi ndo mwenye makosa kweli. Dunia yenyewe ni kwa niyo, lakini sasa bado makosa iko. Sasa nikuulize, si unafanyanga pale kwa shule? Sasa kweli hata hii chuma ungeuza? Chuma tu hii kweli tu. Hii chuma ungeuza kweli ingekupea pesa ngapi? Hii tu chuma hii. Hiyo tuende zaidi ya 100 hiyo. Lakini sasa mimi kinyo nilikuwa nataka. Sasa ulikuwa unadaiwa kwa hoteli shilingi ngapi? Ananidai shilingi 800 sijui. 800 unadaiwa kwa hoteli. Na umeiba chuma yenye una suspect kuuza shilingi 100. Sasa hata hii 100 ungeuza hii chuma, kesho tena ungeiba nini? Kesho tena tunakuangalia pale. Yaani kesho ni siku nyingine tena. Tena siku nyingine tena ungeiba nyingine. Hapana. Ningeenda nijaribu kazi kwenye. Unajua kesho ndabegea nafunguka. Shafi, which is okay. Happening now. Unaona bwana? Sasa udogo ameruka fence kwanza, kitu cha kwanza. Then kuruka fence akaingia ndani kule mahali kuna construction, akaweza kuiba chuma, akafanikiwa kuchukua chuma, na hiyo chuma ni ya thamani ya shilingi 100 tu, just 100 only. Na labda nikukumbushe kidogo kwamba huyu dogo anaelewa mazingira ya mahali construction inafanyika. Huyu dogo ni mfanyakazi wa pale, alishawahi fanya pale, hata kama sio mfanyakazi kwa sasa hivi, ila alishawahi fanya pale kwenye ile construction ya Pastor Ezekiel Odero, ile ongoing construction. So unajua pale Mavueni, hapa Mavueni yani construction zinaendeleaga every in and out, kwa watu kuna construction. Sasa dogo kafanikiwa karuka fence vizuri nini kila kitu, kachukua chuma lake, ndo alikuwa anachomoka sasa kuingia nalo sokoni, au sio bwana? Sasa kufika karibia anamaliza kuondoka, wale security wa Mavueni hapa, unajua ni wapo wanakuaga security, wakamwona kwa mbali, wakamkimbiza, wakamshika. Sasa dogo yule wakamweka chini, unaona bwana. Lakini sasa dogo mwenyewe anasema kwamba lile chuma alilolichukua lina thamani ya shilingi 100. Inataka usikize hapa kwa makini, mtu wa Mungu, ndio uweze kuelewa pointi ya msingi hapa ni ipi. Sawa, ku expose sio issue. Kwanza ni uelewe kwamba hii inakuaje na ilikuaje. Sasa dogo mwenyewe kasema lile chuma la 100, au sio bwana? Sasa baada ya hapo, kumbe yule dogo anadaiwa chakula. Yaani pale pale kwenye mazingira hapa Mvueni mahali wanafanyia kazi, kuna mahali anadaiwa chakula. Sasa bado hatujajua vizuri kwamba ni kwenye ile hoteli ya Pastor Ezekiel Odero ndo alikuwa amekopa, ama ni kwenye hivi vibanda vingine vya huku nje, kwamba anadaiwa shilingi 800. Kwa hivyo kama anadaiwa shilingi 800, akaona kwa sababu sasa sina, ama kwa sasa hivi sina ama sijalipwa, ngoja nichukue chuma niende nikaliuze, either nilipe deni, ama kama sio kulipa deni niende nipunguze lile deni ndo niendelee kula chakula, kwa sababu anadaiwa shilingi ngapi? Anadaiwa shilingi 800 hapo mahali alipo kwa sasa hivi. Unaona bwana? Sasa hapa swala la msingi ni lipi? Nataka hapa tushie mawazo kama watu wazima, na kama unaona utabwatuka tu, kama unaona tu utatupindisha, wewe hata usishare, hata usiongee chochote kabisa, kwa sababu hili, huyu ni kijana mdogo sana, mimi mwenyewe ni mkubwa hapa, huyu ni kijana mdogo, kijana kadogo kabisa. Unaona bwana? Anaweza kuwa ni ndugu yako, anaweza kuwa ni kakaako, anaweza kuwa ni brother yako, hata anaweza kuwa pia mume wako, huwezi jua. Sasa dogo kama huyu amepata na chuma, ameiba chuma kanisani kwa pasta. Pasta hivi tunavyozungumza tu, bado pasta bado hajapata hiyo habari, na akipata hiyo habari sijui atasema vipi. Unaona bwana? Ama labda ataipotezea tu bwana, udogo asamehewe, ama afanywe nini? Aachane, waachane naye tu. Lakini swala la msingi hapa ni kwamba dogo amechukua chuma akaenda kuliuza la thamani ya shilingi 100, though bado hajaliuza, ili aende akalipe deni, kwamba ana njaa, anaenda kulipa chakula. Lakini uizi sio mzuri, hufai kuiba. Hufai kuiba ndio. Na mazingira ambayo uloibia sio kabisa. Kuna security, kuna ulinzi wa kutosha. Unaibaje chuma?
Sasa huyu dogo bana labda ana issue zake binafsi kama nilivyokuambia kwamba ana madeni na alikuwa labda ana njaa tu na ni mdogo, ni kijana mdogo tu. Sasa mimi nataka mje hapa kama watu wazima mniambie. Na comment kitu cha maana na kuambia mtu wa Mungu mimi nitakujibu pia vizuri. Ongea tu kitu cha maana ambacho kina make sense kwamba je, huyu dogo anakosa kubwa sana ama asamehewe tu ama habari zikimfikia pasta alichukuaje ile swala? Amsamehe tu kwamba ni kijana mdogo tu lakini aache uwizi ama yufundishwe afunzwe adabu kidogo. Mnasemaje watu wa Mungu? Mniambie chini ya comment hapo live from Ovweni kwa Pastor Ezekiel Odero Kilifi County. I'm out and bye for now mtu wa Mungu. Hata nimekuconfused sana na hii habari. Nyewe je tu mtaniambia chini ya comment hapo. Acha nisiongee sana maana yake nitawachanganya. Thank you so much. God bless you. I love you so much.